بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين، اللهم صل على محمد وآله. يقول الله سبحانه وتعالى: خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان، رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العلي العظيم. بعد ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuelezea katika aya 13 zilizotangulia katika Suratu Rahman mfululizo wa neema na rehma ambazo ameneemesha katika maumbile yake. Miongoni maneema hizi, tukianza mwisho kurudi nyuma, ni neema ya ardhi na mimea inaomea katika ardhi, na kwa sampuli ya ugawaji ambao watumikia na watekeleza mahitaji ya mwanadamu ya kistarehe na ya kidharura, kuanzia matunda na hubub, vile vile neema ya mbingu na yale yaliyokusanywa na mbingu kama jua, mwezi na nyota kadha wa kadha, na mambo mingi ambayo utafiti na uvumbuzi kila siku waendelea kutuonesha uwezo na utendakazi na kila aina ya mambo namna yalivyopangwa na ile nidhamu, yote yakimlenga kumtumikia mwanadamu. Samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan. Nyuma tena tumesoma neema za kumfundisha mwanadamu, ta'limi al-nutqi wal-bayan, neema ya kumfundisha mwanadamu Qur'an. Leo katika aya hizi ambazo nimezisoma, aya ya 14 na 15, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha utendakazi wake, ambao ndani ya utendakazi huu sisi twaona mambo mengi ndani katika kumuumba mwanadamu. Masala ya kuumbwa mwanadamu katika Qur'ani, kusema ule ukweli, kama mbingu, kama ardhi, leo alhamdulillah zitu hizi zashughulikiwa sana, sipokuwa tu mauke ya kijiografi tulionayo sisi huwa mara nyingi usikiliwa na zitu zimesha expire mara nyingi. Ingawa yeo alhamdulillahi ulimwengu wa internet umeufupisha ulimwengu, lakini kwa watu wetu teknolojia kama hii hawayaweza kuitumia itakanavyo kwa sababu ya uwezo wa kiuchumi. Lakini leo kutoka kuzaliwe, na mambo nimewahi kuyazungumza mimi katika darsa za tafsiri za Ramadhan tulipoanza tafsiri na uitwa tafsiri maudhui, kutoka uzaliwe mfumo huu wa tafsiri
Leo Qur'ani yashibishwa kiasi kikubwa sana. Takuta leo kuna baadhi ya buhuthi zimeandikwa mathalan mbingu tu, uumbaji wa mbingu katika Qur'ani. Uumbaji wa ardhi katika Qur'ani. Sana leo kuna mwandishi mmoja wa Kisuudi huyo ameandika khalqul insani baina at-tibbi wal Qur'an. Manadamu tu alivoumbwa, vipi ilmu tibi yazungumza, yani ilmu ya utabibu, na Qur'ani yazungumza vipi? Na je mu'tayat ilmiya, yani matokeo ya kielimu ya kitafiti yagongana na yale yaliyozungumzwa na Qur'ani, ama yathibitisha na kuingiana? Leo ukitaka kuzikusanya aya zinazozungumza mwanadamu na sampuli aliyoumbwa ni nyingi sana, na zina mawanda ya utafiti kiasi kikubwa sana. Ukiwata tu hizi aya za khalqul insan, manake wao wagawanya kuumbwa mwanadamu sampuli mbili. Wasema kuna khalqul insani ibtidaan, kuna na khalqul insani istimraran. Mara nyingine watu kwambia mbona hizi aya hugongana. Kuna aya hutuambia mwanadamu ameumbwa na udongo au ameumbwa na mtanga. Kuna na aya hutuambia mwanadamu ameumbwa min nutfa na mani au min ma'in, mai ambayo yakhruju baina sulbi wa taraib, au katika suratul insani inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin. Wasema kwamba hizi aya hazigongani. Hizi aya zazungumza stage mbili za maumbile ya mwanadamu. Mwanadamu wa kwanza ameumbwa kwa mtanga, na ni Nabii Allah Adam alayhi wa ala nabiyina wa alihi salatu wa salam. Bilai Adam ile awalul khalq. Nika hata usiingie kwenye ule mtezo wa kuku wa meza yaya mayai limeza kuku. Mwanadamu wa kwanza ameumbwa kwa mtanga. Ndio tunasema khalqul insani ibtidaan. Ama kuendelea kwake katika kuumbwa, ameumbwa kwa nini? Kwa mani. Ndio hiyo waita khalqul insani istimraran. Na zote hizi mbili zina aya nyingi, zimezungumza kwa aina mbalimbali mbali, na zataka bahthi sampuli mbalimbali. Inshallah katika masala ya mani, na vipi huingia yale mani, na vipi hutukuliwa ile mimba, na zile atwar wanaziita marahil, Mwenyezi Mungu anaziita atwara, sio ile min nutfatin thumma min alaqatin kaenda mpaka mwisho mtoto katika ile miezi tisia. Bali wataalamu hawamsomi kwa miezi, wamsoma kwa wiki, anavobadilika katika matumbo na anavopita katika zile stage. Ni bahthi ndefu ambayo sio katika nini yetu hapa. Sisi hatuko kwenye khalqul insani istimraran, kwa maana nini na nini. Na Mwenyezi Mungu aonesha kudira yake katika kuanda kumuumba mwanadamu. Atuambia yeye khalaqal insana min salsalin kalfakhar. Hizi ni katika zile aya zinazoonesha asili ya mwanadamu wa kwanza. Na nimewambia ziko nyingi. Mfano ukienda katika suratul Hajj aya ya 5, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ya ayyuhan nas in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin
thumma min alaqatin thumma min mudgha mukhallaqatin wa ghayr mukhallaqa, mpaka mwisho wa aya. Linubayina lakum wa nuqirra fil arhami ma nasha. Taona hizi aya hii imetanganya stage zote mbili za maumbile, ibtidaan wa istimrara. Tuambia ya ayuhan nas, wale waulizao kwamba itawezekana sisi tukishakufa, a idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun aw aba'una al-awwalun. Wengine unena kweli sisi tukishakufa tumetakalika? Au katika sura tu Yasin yasemaje ile aya, kaifa yuhil, sio wa hiya ramim. Ramim kwa maana yani ni kitu ambacho Kiswahili cha kai cha amu nena kimetakalika, yani kimemumunyuka, kimekuwa unga, kama vile kimesagika, kimepotea. Vipi Mwenyezi Mungu ataumba na shakuwa mtanga? Mwenyezi Mungu anamwambia, ikiwa nyinyi mnashaka na kiyama na mwaona ugumu kumtoa tena mwanadamu katika mtanga, simesema shakuwa mtanga, vipi tutamtoa tena? Mwenyezi Mungu atukumbusha, atuambia, in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turab. Ukiwa uona uzito wa iada, kuregeshwa kutoka kwenye mtanga, asli ya kwa huko wewe umeanza, umetolewa kwenye mtanga. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ndani ya ardhi hii ndio tumewaumba, au kutokana na ardhi hii, minha, kutokana na ardhi hii tumewaumba, na ndani yake tutawarudisha, na kutokana na ardhi hii tutawarudi tuwaumbe tena. Kwa hivyo fa inna khalaqnakum min turab. Nachotaka mimi hapa, nataka mulishike ile neno turab. Aya ya kwanza. Ukenda katika suratul an'am aya ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia huwa alladhi khalaqakum min tin. Pale unena fa inna khalaqnakum min turab, katika suratul an'am atuambia huwa alladhi khalaqakum min tin thumma qada ajalan wa ajalun musamma indahu thumma antum tamtarun. Hapa imekuja tin. Ukienda tena katika suratul hijr aya ya 28, Mwenyezi Mungu atuambia wa idh qala rabbuka lil malaikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Taka muyashika ya matamshu. Pale ameanza min turab, kisha imekuja nini? Min tin, kisha imekuja min salsalin min hama'in masnun. Tukienda tena katika suratu Safati aya ya 11, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, amkhutubu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, awaulize wale wapinzani wanaokanusha kiyama, amwambia fastaftihim. Staftihim, stafta min alfatwa, ya kwa maana isalhum. Fastaftihim, waulize wao, ahum ashaddu khalqan amman khalaqna. Wao wajiona mfano mkubwa, wakitoka ni kwamba mimi kifa nitarudishwa iye, haoni ulimwengu namna ulioumbwa, kuna ziumbe zikubwa kushinda yeye. Inna khalaqnahum min tinin lazib. Kule nyuma tumenena huwa alladhi khalaqakum min tin, kuna turab, kuna hama, min salsalin min hama'in masnun. Sasa imekuja tena tin, lakini tin si peke yake, imetiwa min tinin lazib. Kisha na hii sura yetu tulionayo yanena khalaqal insana
min salsalin kalfakhar. Hizi zilima sitaki kupoteza wakati mrefu kuketi na zilima katika lugha. Wanazuoni watuambia ule mtanga, manake watu ilo kuambia mtanga si kwamba ulitundwa tu mtanga kutanganywa tanganywa ukatiwa mai kama mwanadamu. Taleo weo kiambia mwanadamu hutokamana na mani. Mani kiangalia mani, lakini yale mani baina ya kuwa ni mani paka yawe mwanadamu kwa kipindi cha miezi tisia, yana stage ngapi hupita katika uzao? Kwanza yatoke kwenye dhakari ya mwanamume wakati kukipatikana kitendo cha jinsia, na iwe hukumu ya Mungu imepita kutukuliwa mimba, yende yadirikane na buwaidha wale hayawani wa mani bao huwa ni wadogo sana, wende wadirikane na buwaidha la mwanamke, huungana ule mnyama au kile kiini cha mani cha mwanamume kikaungana na buwaidha ya mwanamke, zikiungana ndipo huwa amshaji. Ndio ile Mwenyezi Mungu atuambia min nutfatin amshajin. Kwa hivyo kilulu peke yake cha mwanamume hakiwezi kumpatisha mwanadamu, na buwaidha peke yake ya mwanamke haimpatishi mwanadamu. Ni sharti zitangamane ziunde amshaji, na ambao amshaji wataalamu watuambia ndio stage ya kwanza kuambiwa sasa mimba imeanza, imetukuliwa ndani ya rahim. Yani mwanadamu ameanza kuwekwa katika line ya maumbile, kisha atoke. Kuna mustalahati nyingi apite kwa mustalahi za Qur'ani, min nutfatin thumma alaqatin thumma mudghatin, yale yale mani yalotangamana na kile kibuwaidha cha mwanamke ndio yanaokwenda yakaingia kwenye tatawur, mabadiliko. Ile Mwenyezi Mungu alotuambia waqad khalaqnakum atwara. Atwara yani wanafasirina watuambia tauran baada taur, yani tumewaumba nyinyi stage baada ya stage, marhala baada marhala. Hii sitaki kuingia huko, hatuko kwenye huko sisi yao. Nataka tu kutukua fikra za mfano tuweze kufahamu na mtanga kwa utaua mkuu udongo paka uwe mwanadamu una stage zake umepita. Una nini? Stage umepita. Kama vile ilivyoanza nutfa itone la manili kapambana na buwaidha ikawa amshaji, kisha ikawa alaka, kisha ikawa mudgha, kisha ikawa kadha, na ule uongo katika kusinyangwa na kutengezwa mpaka awe mwanadamu una stage kadha umepita. Na ndio hizi ikhtilafu za ibara zilioko kwenye aya. Mwenyezi Mungu ameanza kwanza amekwambia in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turab. Stage ya kwanza ambao baadhi ya mufassirin wauzungumza kwamba turab ni mtanga mkavu, mkavu haujatiwa kitu chochote. Hiyo ndio stage ya kwanza, kama vile mani hayajatangamanisha na buwaidha yakawa amshaji. Kisha watuambia baada ya turab mwanadamu enda kwenye stage ya pili ambao huongezwa unsuri ya mai. Sasa ikawa si mtanga peke yake, ukawa ni mtanga ni aturabu walma, na tabiri iliyotumika hapa ikaja tin. Na wakwambia thumma asbaha ma'al mai au thumma kharaja, kwa tabiri ya Sheikh Makarim Shirazi, thumma kharaja ma'al ma'i wa asbaha tinan. Ule mtanga stage ya kwanza ukaja ukatangamanishwa na nini? Na mai. Waweza kutasawar ndio fikra ya ile
tone au kile kilulu cha mania manamume na buwaidha ya mwanamke ikatangamana, sasa ikawa nini? Ikawa amshaj. Ndio ya akaja kwenye huwa alladhi khalaqakum min tin. Toa kwenye stage ya turab, akaja kwenye nini? Tin. Kisha akaingia kwenye stage ya tatu, baada ya mtanga kutangamanika na mai, mturabu kutangamanika na mai kawa tin, akaja kwenye lajin. Sijui Kiswahili wajua kidogo kitatusumbua na uhaba wa misamiati, lakini nafikiri lajin ni kama ukipika chapati ama ukipika mahamri, ule unga wa ngano. Yani tukitaka kuweta hii sura, ndio mtanga na mai. Mujarradi wa kutanganya unga na mai, hauyawa unga wa kupikia chapati. Ila ingelikuwa leo kila mtu aweza kupika chapati, yani haivi tu utie unga bakulini utie na mai uzungue zungue, ni mpaka ufanywe nini? Ufanywe majun, lajini ile. Ukandwe. Kiswahili chetu tunasema kuukandra ule unga. Sasa kumuona mwanamke uketizie katika sinia pengine na mafuta au samli, hutunda kipaka mkononi akiendelea kufanya nini? Au kande pengine kwa muda wa nusu saa au saa, mpaka ule unga ushikane na uwe umekuwa kitu sasa tayari ya kwambie sasa waweza kukata madonge na kuutia tabaka kama wataka kufanya nini? Chapati. Au kukata madonge na kuutia hamira, uanze kukata uwe nini? Uwe mahamri. Sasa huwa mbali na kutangamana na mai, una stage lazima ufikishwe ukandwe. Stage ile tuweza kuya mkua huwa mkuli wa majun au ajin au lajin. Sasa ule mtanga ulokuwa turab, kisha ukatangamana na mai ukawatin, kisha huingia kwenye stage ya tatu ukasinyangwa na mai. Allahu wa rasulu alam, ni amali ya gani? Pengine ni kemikali gani ama ni nini zilikuwa zikiongezwa? Kama leo ule mwanamke anavutia khamira akautia samli swafi, wengine wakitaka kuupendezesha zaidi wakautia tembo tamu, wakautia matusha, wengine tako hamu ya yui. Tumefahamiana, ukatiwa matusha ya nazi na nini, paka ule unga ukaukiila ile chapati yake waiona ukiifuata ya kufuata hii. Sijui ni amali ya gani iliyopitika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipokuwa autanganya ule mtanga kumuandaa kumuunda mwanadamu ukaja kwenye stage ya tatu. Kisha ukapanda tena stage ya nne, ambao stage ya tatu tumesema umekuwa nini? Umeshikana, sio? Umekandwa mpaka umekuwa lajin. Stage ya nne ukaingia kwenye lazib, yani ukawa lazaba. Sijui nipige mfano aina wazitu gani, lakini luzuba ni kitu ambacho kina sampuli ya kuteleza na kunyata. Kiswahili cha kiamu kunyata, mwajua kunyata? Nafikiri ni kitu ambacho kina sampuli ya kuteleza laini na hunyata ama huvata. Mfano leo niwapigie zitu mfano kwa wale ambao Kiswahili kitawasumbua hiki. Tukua labania, zile labania kama zile zinazouzwa wito, unajua labania sio? Zile zinazotengenezwa kwa maziwa na sukari, au kitu chochote cha kimezotiwa sukari nyingi. Kitu chochote katika kupikwa kikatiwa sukari nyingi, hata ya zile zitu za ngano zinafinikwa kama sukari juu. Ile sukari ikiwa nyingi ikianza kuyayuka, ukiweka chanda chako utaiona hunyata, yani kama ina gamgam kidogo, kama hujaribu kukushika. Hii ndio maana ya luzuba. Sasa ule udongo unapotoka kwenye stage ya turab huja kwenye stage ya nini? Ya tin. Ukenda katika stage ya hamain masnun,
ukatoka ukenda kwenye stage ya tini lazim. Ikiwa mtu amewahi kupitia experience ya kutengeza mitungi, ima kutengeza yeye au kuwaona wale watengezao, aweza kuona ile sampuli za kutanganywa. Kisha baada ya kuvata na kunyata, yani ukawa maimai lakini ukawa umeanza kushikana shikana hivi, umekuwa kama gum, ukaja kwenye stage ya mwisho ukawata ukakauka. Mkauko wake ukawa ni kama mkauko wa mtungi, ndio huu unaozungumzwa leo katika suratu Rahman. Taka tufike hapa. Mwenyezi Mungu akatwambia thumma yatahawalu, niwasomee hii ibara kidogo kwa Kiarabu kwa wale watakao kuandika. Yaanza hivi kwamba mwanzo wa kuumba mwanadamu kana minat turab, stage ya kwanza. Thumma kharaja ma'al ma'i wa asbaha tinan, stage ya ngapi? Ya pili. Thumma asbaha bisurati lajin, ndo ile inaoitwa min salsalin min hama'in masnun. Thumma asbaha madatan fi halatin lasika, lasaka ni ile kuambata, ndo ile kuambia kunyata. Ndo hii Mwenyezi Mungu anaonena min tinin lazib. Thumma yatahawalu ila halatin yabisa, stage ya ngapi hiyo? Ya tano, sio? Ndio hii tunaoizungumza leo katika suratu Rahman. Khalaqal insana min salsalin kalfakhar. Yuzri alaqa mudgha, sijui kisha nini. Nini salsal na nini fakhar? Salsal katika lugha ya Kiarabu, asli ya neno hili katika lugha ya Kiarabu la maanisha dhahabun wa rujuun wa taraddudun, kama ile kamani ya saa, zile saa za kizamani, kwenda huko kirudi huko, kwenda huko kirudi huko, kwenda na kurudi, yani kitu kikawa cha taraddad hapa na hapa, hapa na hapa. Hii ndio maana yake ya lugha. Kisha ikatoka kwenye kwenda kwa kawaida, wewe ukenda kule na kule, ikaitwa sauti inaokwenda ikarudi. Leo huitwa sada, huitwa Kiarabu ni sada, sio? Ah, si sada. Eko ile. Ina lake kwa Kiarabu, limenitoka. Leo ile ukitoa sauti utakuta ukiwako kwenye majengo aina fulani. Majengo aina fulani au sehemu za majabali ukapiga ah, kisha ukanyamaa utaiona ile sauti yarudi. Ile huitwa salsal. Ile sauti inaokwenda na kurudi. Kisha kilma hiki kikarudi kikatumiwa mara ya tatu katika lugha. Angaliani lugha inavyotatawar. Imeanza ni kwenda na kurudi, kisha ikatumiwa kwenye as-sautul mutaraddidu fil ajsami saliba. Sauti inatoa eko katika zitu zigumu. Kisha ikarudi ikamkuliwa udongo sasa. Ndio hapa tulipo sisi. Thumma utliqatil kalima ala tini liyabis, udongo mkavu, alladhi yukhriju sautan. Ule mtungi ukisha kusinyango ukawa nini, uweko kikauka, ala inama kwenye utoe sauti yako ndani, utaiona yakupa eko. Kwa hivyo kila udongo uliokauka wenye kutaraddad sauti ndani ukaitwa nini? Salsal. Hata yale kitu chochote kilioko ndani ya chombo ambacho chatua sauti huwa mkuli wa salsal. Mfano kawa na tupa ama glasi imebakia maji kidogo ndani, ukisukasuka kawa hulia yale maji, yale pia Waarabu ya mkuwa salsala. Lakini maana inaokusudiwa hapa, khalaqal insana min salsalin, yani min tinin yabis. Hapa ndipo ninapotaka mimi. Tumetoka kwenye tinin lazib, tumekuja kwenye tinin yabis.
khalaqal insana min salsalin. Nafikiri tumeielewa sasa maana ya salsal, yani min tinin yabis, udongo mkavu ulokauka lakini baada ya kutiwa maji, ukakandwa, ukasinyangwa, ukanyata, kisha ukakauka ukawa mgumu. Ukitaka kuelewa ndo Mwenyezi Mungu kwambia kalfakhari, kama nini? Kama fakhar. Ule mwanadamu baada ya kutengezwa ule mwili wake, katangonywa na maji, kasinyangwa, aliwatwa akakauka mpaka ule udongo ukawa kama fakhar. Fakhar nini? Limetokamana na neno fakhara, maarufu hata Kiswahili, kujifakhirisha. Yaftakhiru. Kama pale Mtume alisema ana sijui sayyidu wildi adama wala fakhar, ana kadha wala fakhar. Kuna hadithi ndefu ya bwana Mtume aeleza sifa zake, mimi ndio bwana wa ziumbe na si kwa sababu ya kuifakharisha, mimi ndio kadha na si sababu ya kufanya. Ndio maana ya fakhara. Na mara nyingi mtu anaupenda kujifakharisha. Kwa nini ikatumika neno fakhara? Wana lugha wanena kwa sababu haulai al-ashkhas yaishuna al-faragha fi shakhsiyatihim. Debe tupu. Mara nyingi ni mtu ambaye kwamba ni farigh, mtupu, kwa sababu mwenye nacho unacho, hataki kuitangaza wala nini. Sasa mara nyingi ule asokuwa nacho ndio huwa una mayowe mengi, na ndio pale hata sisi Waswahili tuna mfano kwambia fulani ndebe tupu. Ukilipiga utoa sauti kubwa, lakini ndani ni mvungu tu, ndio faragh, kutupu. Nafikiri mwaona mtungi. Sasa nitaka muzitukue zitaswir, naja kwenye uangalie ule mtungi unavotengezwa wa maji, vile unavokuwa na faragh ndani na vile ule udongo ulivokauka. Sasa Mwenyezi Mungu akwambia kalfakhar. Fakhari nini? Apkutia? Kwa sababu haula yaishuna alfaragha fi shakhsiyatihim wa yukthiruna tharthara. Tharthara ni nini? Wajua tharthara? Sasa kusani fulan yutharthiru kathiran. Mtu wa maneno mengi. Kwa maana ya tharthara. Anapenda kuropokwa sana. Ndio tharthara. Wal iddia. Kwa hivyo kilima hiki al-fakhar, mwisho ni hapa nitakapo, tustamalu likuli ina'in minatin, na chombo chochote kinachotengezwa kwa udongo kwa mkuli wa fakhar, lakini kwa sharti kiwe na nini ndani? Kama tumbo na mvungu ambao kuna faragh ndani. Wadhalika bisababil aswati al-kathirati allati yuwaliduha. Sababu ina tharthara nyingi huwa. Na ule mtungi ukaitwa fakhar. Sasa mwanadamu katika kutengezwa kwa mtanga alitembea katika stage hizi paka akafika akawa kama mtungi. Toba nukinena kama mtungi, kila tashbihi ina wajihi shabahi yake ya? Na wakati mtu anapokifananisha kitu na kitu, hakifananishi kwa kila kitu. Sinambia basi mwanadamu yani alikuwa shepu yake kama mtungi. Mwenyezi Mungu hako kwenye kutukua tashbihi ya shakil. Anaweza kunambia yani stage ya ulipofika alikuwa ametengezwa dori yao kama mtungi. Sharti uione wajihi shabah iko wapi. Kama sijui ni Fakhru Razi ama ni Ibn Hajar al-Haythami, moja katika maulamai maarufu wa kisuni katika kuijadili hadithi moja. Sitaki toa kwenye mada, nitakuwa hapa mfano katika kuwa na hadhari ya kuitukua tashbihi. Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi maarufu amemfananisha Imam Ali na Harun. Na yeye na Musa. Akamwambia anta minni bimanzilati Haruna min Musa. Wewe kwangu mimi cheo chako ni kama cheo cha Harun kwa nani? Kwa Musa. Illa annahu la nabiyya ba'di. Isipokuwa tu hakuna tena mtumi baada yangu. Lakini yale majukumu yote ambayo yaliyotukuliwa Nabii Allah Harun na wewe unayo. Isipokuwa ile la utumi. Na katika tarihi yasungumzwa kwamba Nabii Allah Harun alikufa kabla ya Nabii Allah Musa. Nabii Allah Harun alikufa kabla
ya Nabii Allah Musa. Sasa mara nyingi akwambia, kwa hivyo hakukuendelea tena cheo kile baada ya Nabii Allah Musa, kwa sababu hakuweko kamwe Nabii Allah Harun. Na Ali ibn Abi Talib aliishi baada ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tashbihi haikuweko kuone kwamba akiwa Nabii Allah Harun alikuwa ni mrefu na Imam Ali awe ni mrefu. Ikiwa Nabii Allah Harun alikuwa ni mwekundu au ni mweupe wa rangi na yeye ni mweupe. Una nyenye nyingi na una nyenye nyingi. Aliishi nyaka 60 na yeye nyaka 60. La, kila tashbihi hutukuliwa kwa kadri yake. Unaposema anta kal asadi fi shajaa, wewe ni kama simba katika nini? Ushujaa. Ama simba una manyere, simba utembea kwa maguu manne, simba ni vipi? Hizo hazina alaka na tashbihi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alipomfananisha Imam Ali na Harun, ilikuwa wajhu shabah ni kadri ya kile cheo. Yani cheo alichokuwa nacho Harun kwa nani? Kwa Musa, ndiyo alichonacho Imam Ali kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama ataishi, atakufa, atakuwa mrefu, atakuwa mfupi, ataoa, haoi, hayo ni masala hayana alaka na nini? Na tashbih. Na hapa bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema khalaqal insana min salsalin kalfakhar, amemuumba mwanadamu kutokana na udongo mkavu kama sampuli ya udongo wa mtungi. Hako kwenye kuangalia shakli, uko kwenye kuangalia yubusa. Sijui tumefahamu? Yani ule ukavu wa ule udongo unavokauka baada ya kutanganywa na maji ukakauka ukawa mkavu sana, ndivyo ile stage ya ule udongo unataka kuundwa mwanadamu uliofika katika ukavu, lakini kwa shakli ya mwanadamu, ingawa huku ulikuwa shakli ya nini? Ya mtungi, na ulikuwa na faragh ndani kama vile mtungi una faragh. Faragh ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ataka kuweka nini ndani? Yeye ndio aiwao. Almuhim, hapa kuna maswali mengi sana wanazuoni wauliza. Mimba alhamdulillah tumeweza kuyua. Leo madaktari wakwambia, soma kama huyu ameandika hicho kitabu hiki, amekupa kwa picha, mpaka wiki ya kwanza huwa hali gani, amekuonyesha kwa picha. Wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, wiki ya tano, mpaka na muda gani mwanadamu waweza kutukua mpaka kuanda kuwa na kadhaa matumboni, yani zile stages anazopita mwanadamu katika sampuli ya pili ya kuumbwa ya manii. Alhamdulillah ziko wazi leo kwa fadhila ya elimu. Waweza kuambia muda fulani atatoka hapa ngie hapa, na muda fulani atoke hapa ngie hapa, mpaka amalize miezi 9 mpaka azaliwe. Na yao masala ya scanning, ukitaka kumuua mapema mwanamume mwanamke, watakwambia kabla huyazaa. Pidi wa scanning, utaoneshwa kijana kwenye TV huyu, na kiungo chake kimoya kimoya, tupu yake nini. Haya yako wazi. Elimu iko mbali. Lakini Sheikh Makarim Shirazi atuambia, je, stage hizi za hoko zilitukua muda gani? Mwenyezi Mungu alipotuambia kwamba mwanzo amemuumba mwanadamu min turabin, sio? Thumma min tinin, thumma min salsalin min hamain masnunin, thumma min tinin lazib, thumma min salsalin kalfakhar. Kila stage kwenda stage nyingine, kam istagharakat min alwaqt, kwa wakati gani? Wama hiya dhurufu wa ay wa fi ayi dhurufin tahduthu hadhihi at-tatawurat. Hapa ndipo swala muhimu sana, na nitarudi pale pale matumboni, kwa sababu ndipo mahala tupayuwapo zaidi tuelezane ili tuweze kufahamu huku. Leo lile tone la manii likitangamana na buwedha likawa laingia kwenye hizo tatawurat, hizo atwara, tawura baada tawur, kuna mazingira fulani ya buniwa, kuna dhurufu. Hayawi tu hivyo hivyo. Ukisoma ile rahimi ya mama, utendakazi wa kile kizazi na sawail,
mada zinazomwagwa ndani pale, zitu zinazopoa, kuna zitu kadha wa kadha zinazochangia yule kijana kupita katika zile tatawur. Ameundriwa mazingira yale yanayoitwa nyumba ya mtoto ambayo yastahiki kusoma na maajabu yake. Ehe, ule uongo ulisinyangwa siniani ama ulitandikwa boksi tu katika ardhi kama sisi tutangeza mtungi, au ni mazingira gani leo? Fikiri wale wasomao chemistry watafahamu vizuri sana mambo haya. Leo unapoitukua chemical fulani ukaingia nayo kwenye tajiruba ukaiundia, huwa kuna mazingira waipa katika kutaka kuiangalia vipi itabadilika na vipi itakwenda. Ule udongo, maana tutundua ete kopo la mai na uongo katiwa ukasinyangwa, ama kuna nyumba, kuna tupa, kuna nini, Mwenyezi Mungu aliitengeza akawa atauweka udongo ule upite kwenye stage hizo, pengine utiwe na kemikali fulani na nini mpaka ukate hizi stage, na ni kwa muda gani na ni vipi? Nafikiri swala hili tamatia Sheikh Makarim Shirazi alijibu yeye mwenyewe. Yeye asema hivi kwa ibara na wasomea, asema inna hadhihi almasail umurun khafiyatun an ilmina wa idrakina wallahu wahdahu huwa alalimu biha faqat. Sema mambo haya yako juu ya uwezo wetu wa kielimu na wa kiakili wa kuweza kuyafahamu, na atakayeyu wao ni yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Na hata aendelea Sheikh Makarim Shiraz, hata hizi lugha zilizotumika za tinu na lazib na fakhar na nini zaweza kuwa ni kadri ya uwezo wa lugha umezoweza kubeba fikra hizi kutufikishia kwetu, na mambo yaweza kuwa yako makubwa zaidi ya hapo. Lakini Mwenyezi Mungu hakupata ibara, sababu finatija lugha zetu sisi wanadamu tumezitengeza mimi na wewe, au pengine mustakbal elimu itaendelea itakuja kutufafanulia mambo kama haya. Lakini kitu tu ambacho tupata fikra ama ni kwamba sisi tutoka kwenye mawad yanayotokana na ardhi, yamkwe turab, yamkwe tinun, yamkwe lazib, yamkwe salsal, lakini je ni mtanga hunu? Na ni ziungo gani zilizotumika? Hayo almuhimu ayajuao ni Mungu. Lakini mwisho Mwenyezi Mungu baada ya kumfikisha stage hii mwanadamu akawa fi salsalin, kuna baadhi ya riwaya, ingawa mimi riwaya hizi mara nyingi huwa hadhari nazo, hizi riwaya zinazoeleza maumbile maumbile huko nyuma, nyingi zimepenyeza ndani Israiliyati. Yodoro kupata zile sijui ardhi tukuzwa kwenye pembe za ngombe, akichoka pembe hini, upeka pembe hini, wakati toto tuzena hadhari. Lakini kuna baadhi ya riwayati nimewahi kuziona zasema kwamba ni muda mrefu sana malaika walikuwa wakiipita, sijui ni uite mwili au ni ite ule lepumba la mtanga, baada ya kusinyangwa na kupita kwenye stage hiyo, wasema lilikuweko nde ya milango ya pepo, na malaika walikuwa wakilipita kama wewe leo kupita tu ukaona jiwe pale liketizie, kwa muda mrefu sana. Ziko baadhi ya riwaya zungumzai kabla haijaja stage ya mwisho ambao Mwenyezi Mungu alitwambia fa idha sawaituhu, takapokumaliza sasa kumuunda, wanafakhtu fihi min ruhi, kali ni mwili ule ununu leo, hata usiwe ni mtanga, ukishakutolewa ruhu utakuwa kigogo hapa, akitaharak, hakina shuura, hakina hisia. Lakini Mwenyezi Mungu atakapokunena wanafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin, yenye malaika msujudie. Uko fupi ndio namna alivoumbwa mwanadamu wa kwanza, narudi kunena khalqul insani ibtidaa. Ama masala mengine inshallah tutakapokuja kwenye suratul insan, itakuwa ni katika sura tutakazozifasiri mwanadamu na stage anazozipitia kwenye matumbo. Sasa hii ni khalqul insani istimrara, ambayo haina alaka hapa na aya hizi, hayo tutayazungumza wakati yakiwa na munasaba wake.
wa khalaqal janna min marijin min nar. Mwenyezi Mungu atuambia khalaqal insana min salsalin kal fakhar wa khalaqal janna min marijin min nar. Ulimwengu wa majini ni ulimwengu wa zituko, na ni ulimwengu una khurafati nyingi, yani una masala ya superstition nyingi. Na sisi kama Waislamu tunataka tusitoke katika mipaka miwili, yani tubaki kati, tusiwe na ifrata wala tafrit. Tusiwe ni katika watu ambao wanataka kukanusha kabisa kusema hakuna majini, kwa sababu ni kinyume na saraha ya Qur'ani. Qur'ani imesarih wako ziumbe hao. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jin. Na ni ziumbe. Na Mwenyezi Mungu amewaumba, amewapa uwezo fulani. Kwa hivyo situamini. Lakini pia tusitoke kwenye mipaka upande wa pili, tukenda tukaishi katika niziite itikadi za kienyeji, wahamiyati, ambazo leo zimekuja kuchafua itikadi za watu na hali ya kimaisha. Watu wamekuja kuyafungamanisha maisha yote na majini. Kwa mtu mpaka akilala usiku kitandani, mwanzo sharti apate ushauri kwa jini, atalala kwa uwavu gani? Akiamka atatoka kwa guu gani? Akifungua biashara atafungua vipi? Paka ile irtibati yetu na ulimwengu wa kijini na ulimwengu sijui wa nini umetusa mipaka, mpaka umetutoa kwenye zipimo. Pia hizi ni zitu ambazo hazitakikane. Ni kiumbe kusema ule ukweli haeleweki. Na si jini peke yake, hata malaika. Sisi tuamini kuna malaika, lakini waqi' al-amri ni tumeweza kumtasawwar malaika vile yalivyo, ni zitu ziko juu ya uwezo wa akili zetu. Na majini ni hali hiyo hiyo. Sitoingia kwa urefu hapa kwenye ulimwengu wa majini. Inshallah Mungu akinipa uhai mimi na nyinyi na mauidi na nyinyi, tuta katika suratul jin. Katika sura ambazo ziko katika orodha yangu, Mungu akitupa uhai na umri, katika kuzifasiri taka tuchukue suratul jinni, tuamue kuyasoma mambo ya majini kwa urefu na vile walivyo kulingana na inavyozungumzwa na maulama. Hapa tu nataka kueleza namna alivyoumbwa jini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa khalaqal janna min marijin min nar. Marij ndio mada iliyotumika kuumbwa jini, kama sisi tumetumika. Na pia tunazungumza hapa jini wa kwanza, ama katika kuzaana na kuendelea wao huendelea vipi, Allahu wa rasuluhu alam. Kama vile sisi tunajua mwanadamu wa kwanza ameumbwa kwa mtanga, lakini katika kuendelea tunajua tuendelea vipi, sio? Ni manii yapambane kuingiliane tukuliwe mimba. Majini huoana mvipi? Takuwa kuyazungumza haya mimi katika suratul jini, mpaka wale wadaio wameoa majini na nini, na je huko uwezekano wa kuwasiliana kijinsia kati ya mwanadamu na majini, mpaka tubuni fatwa. Maanake kuna wanazuoni wametenga haswa milango ya kifikihi ya kutaja masala ya hukumu ya ndoa ikiwa imepitika kati ya mwanadamu na jini. Ala kulli hal, wao huoana vipi, huzaana vipi? Allahu wa rasulu alam. Al-marij katika asli ya lugha ya Kiarabu imetokana na neno maraj. Na maana maraj ina maana ya al-ikhtilatu wal-mazj. Kitu kimezotangamana. Kimezo mazaja ya mzuju au khalata. Ndio maana ya maraj. Na hapa pia tutaka watu wataalamu watueleze zitu kama hizi, na bila shaka ziko. Unajua sisi tuweza kuona kitu huwaka tu. Na zitu zingi tuaziona leo. Hii mai. Mwanadamu kwa siku nyingi alikuwa akiona mai tu. Hichi kioo alikuwa akiona kioto. Lakini leo kwa tahlil imekuja kuonekana kwamba haya mai ni murakkab.
ni mtangamaniko wazi ungo fulani zimekuja zimeunda mai ambao watuambia ni oxygen na hydrogen na kioo sijui kuna dioxide hizo si nini hizo ala kulli hali zimetengenezwa zimekuja zimeunda nini kioo. Nyuma nakumbuka sisi tulipokuwa kwa madrasa tunaja katika 84 huko 86 wakati tulikuwa tukisomeshwa jiografia kulikuwa kuna ilmu alkimia kulikuwa kuna ilmu alfizia kuna ilmu alhandasa. Nakumbuka katika ilmu aliyosoma soma madrasa waweza kukumbuka kama kina Hamadia wakati tukisomeshwa kimia tukiambiwa almawadu arba sio alardhu waturabu walhawau walmau yani zile element zimezoumbwa hii dunia ni ngapi? Ni nne. Ni ntanga, mai na hewa na nini? Na ngoja aturabu walmau walhawau wanaru, sio? Leo sijui wataalamu wako 100 na ngapi? Au zimeshapita 100 na mimi pia naweza kuwa niko nyuma. Ha? Nafikiri ziko zaidi ya 120 leo. Si sinne tena. Ulimwengu uko mbali leo. Sasa huu moto huu. Sikizani uzuri nataka kufika mahali. Najaribu tusaidiane kuweza kuyafahamu haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu moto ndani una anasiri nyingi. Ule moto ule, sikwambii kuni, sharti tutafautishe. Ule mroromo wa moto unaotoka kwenye kuni, kuni ziweke mbali tu kwa ule mroromo. Huya utaamali wewe ule mroromo una rangi ngapi? Unakuanzia rangi ya manjano mpaka kufikia rangi ya blue, ha? Kila rangi yaeleza kiungo tofauti na kiungo kingine katika ule moto. Kila rangi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika kumuumba jini amemuumba kutokamana na moto akitukua mtanganyiko wa element tofauti mbalimbali zilizoko ndani ya ule moto. Ndio maana wa khalaqal janna hakunena minnar moja kwa moja min marijin yani min alwanin mutaaddida wa anasira mukhtalifa lakini kulluha ma'khudha minan nar kutokamana na rangi tofauti tofauti na anasir ziungo tofauti tofauti zote zatoka kwenye moto zikaja zikapandamanishwa akatoka jini. Ama zilipandamanishwa vipi na kila kiungo kilitukuliwa kwa percentage ngapi mpaka ukapatikana ule mtanganyiko kama yalivyotangamanishwa mtanga na mai zikasinyangwa zikapita kwenye stage mpaka akafika kwenye mwanadamu. Hadha Allahu wa rasuluhu aalam. Almuhimu sisi tunaweza kufahamu hapa naweza kunena wa khalaqal janna Mwenyezi Mungu amewaumba majini mimarijin kutokamana na mtangamaniko minar wazitu tofauti lakini zote zinazotoka kwenye nini kwenye moto. Nimalize hapa sitokwenda mbele rabbul mashriqain wal maghribain mada ndefu na umebakiwa na dakika 5 tu lakini nitaka kuwatolea kiswa kimoya malize hii mada. Siku moja ulipita mjadala kati ya wanazuoni mmemsahau ni mwanachuoni gani yale lakini ni mjadala wa kihakika na bwana mmoja kuna shekhu kadizie ueleza adhabu za motoni na moto na nini papo kainua mkono akamwambia shekhu bana kweli hawa majini Mungu atawaadhibu kwa nini kwa sababu umetuambia kuna wema kuna na waovu na kuna utakao kwenda peponi utakao kwenda motoni. Shekhe akamwambia watakwenda motoni akamwambia moto utachoma moto. Moto utachoma moto. Sema leo kweli ile swala likaita mjadala mkubwa pale darasani. Ule shekhe akaona alijibu lile swala kiamalia. Practically yani. Wakati ule mjadala. Akamwambia sawa kesho takujibu swala lako. Akaenda nyumbani katafuta udongo, kautia mai, kausinyanga, kaukanda, kautengeza pumba. Kisha akauweka ukakauka. Kawa kama
kama jiwe. Akalitia mfukoni akaenda nalo darasani. Akia katika darasa uendelea mpaka kimaliza anga Sheikh ile swala letu akamwambia sawa mmekuja na jawabu. Simama nikujibu. Ule kisimama alitukundua lea kamkukuta nalo. Alimpiga ule upiga mayowe, ah umeniumiza, akamwambia eh kalama umtanga huumiza mtanga. Manake ikiwa wewe waona ajabu kwamba moto utamchoma vipi jini kwa sababu yeye ameumbwa na moto, kwa kiasi hiko alikuwa mafrudhi na wewe hili lisikuumize kwa sababu wewe pia umeundwa min salsalin kalfakhar, na mimi nimetengenezwa kwa alfakhar. Toban ni kama leo sisi tunavyojiona tumekamana na mtanga, lakini haimaanishi mwili wetu ni mtanga kwamba kesho tuweza kutukua tukaenda tukajengea nyumba. Tumefahamiana? Kuna ile atwaran tumebadilika tumekwenda, na jini ametokamana na moto waqian asli ya kuumbwa, lakini usitasawar kwamba ni muundo wa nini wa moto, yani amebadilika ametukua maumbile mangine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.